And police in Mombasa are holding in custody a terror suspect arrested Thursday night. The suspect was arrested in Likoni, with initial investigations revealing a number of terror-related videos. Well, this comes as three families in Likoni search for their loved ones. Francis Mtalaki has the details. Silence and fear has gripped Likoni residents following the arrest of a terror suspect, whom through these pictures and video footage in his phone, retrieved by detectives in Mombasa, revealed what security apparatus believe could be a proof that a suspect may have returned from Somalia. Confirming the arrest, Coast Regional Commissioner John Elungata and Mombasa County Commissioner Gilbert Kitio say investigations are underway and that the anti-terror police unit is pursuing the matter jointly with the DCI. Three videos related to the suspect, including two where the suspect is seen chopping off the head of an innocent citizen, are among the evidence collected by the security apparatus. This comes as three families in Likoni, Mombasa, are looking for their kin after they were arrested by men believed to be police officers Thursday night. According to the families, they were arrested between 2 a.m. and 5 a.m., and efforts to trace them have proven futile. Wanatuambia ni polisi lakini hatujui kama polisi kweli. Kitu ninachoomba, mimi nataka kujua tu mume wangu yuko wapi na yuko safe ama amekufa. Jana nazunguka peke yangu, sina mtu wa kunisaidia, watoto. Huyo mwingine nimefanya kumwacha tu kwa jirani. Sasa sijui serikali itanisaidia vipi kwa sababu mimi ndio sitaweza. Mission ambayo kwamba ilikuwa imepangwa ni kwamba ilikuwa inajua kwa itakwenda kushika hawa watu, ilikuwa ishaseme ishajiambia kwa tutakwenda nyumba ya kwanza, ya pili na ya tatu tuachukue, because hakuna jirani mwingine ambaye aliweza kubishiwa kabla waingie katika nyumba za hawa watatu. So it means they knew exactly which house they were going, na walikuwa wanajua hiyo nyumba wanaenda kuchukua nani, kwa sababu hizi nyumba wanazokaa pia kuna wapangaji. Human rights groups in Mombasa say the forced disappearance cases are on the rise, with 10 cases recorded since January 2021. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.